TV, the beacon for the nation. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa mafuta ya nyota. Nyota, live healthy. This program has been rated PG. Parental guidance is advised. Dira ya mwanamke, dira ya mwanamke. This program has been read. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika dira ya mwanamke. Jina langu ni Ibtisam Jamal. Madato leo tunaendelea na mada yetu ya wiki iliyopita ya ndoa ya majirani. Wanandoa ambao wako pamoja lakini ni majirani. Wiki iliyopita Sheikh Jumamir aliweza kutueleza na hata kutupa visa viwili kuhusiana na ni wapi hao ambao wako pamoja lakini ni majirani, ama tutasema pia ni watu ambao hawajuani tena ni kina nani. Kama ulikosa wiki iliyopita, tegea na utusikize kwa makini, Sheikh ataweza kutueleza na tuchukue haya kama njia ya kuweza kujirekebisha. Kumbuka katika mita tatu tutaweza kufungua line zetu za simu, uweze kupiga simu, lakini unaweza kutuma jumbe zako, tutaweza kuzisoma katika awamu yetu ya tatu. Sheikh, salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana. Shukran. Alhamdulillahi al-mahmudi bi kulli hamdin. Salatu wa salamu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi uli fadlin wa majdin wa alayna ma'ahum wa ala jami'i ummatihi min al-muslimina wal-mu'minin ila abad al-abad. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. وبنزي وتزماجي ويتو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. درسيتو يا leo ikalingumu vile vile kwa sababu tuli anzia maswali ya watu kuwa ni wanandoa lakini wakawa wapeperuka peperuka hawawi pamoja. Ikawa ile krimu yote ya ndoa yapungua au yapotea kabisa. Yapungua polepole, sio? Shaona. Sasa tukaenda katika kueleza kukavumbuka makubwa juu ya makubwa. Ndiyo, tumetoa hukumu za wale ambao wako mbali, wamepata usumbufu mathalan wa kupata kazi mbali na familia zao. Na tuelewa si mambo rahisi hivyo ya kuwa kwa baadhi ya malimwengu yalivyo kwamba mtu aweza kuja au aweza kumchukua mke wake. Inakuwa ni usumbufu mrefu. Watu wataka fanya tauba, warudi katika kuadilisha mambo haya. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi maisha ya watu walivyo katika wema, katika ihsani, katika mambo yalikuja kwa nihino. Zamani watu wakendo wakifanya kazi. Atakachokipata akaja akaoa akasettle. Tuelewana vizuri. Hata wasichana aweza kuwa pengine amepata kwenda training katika miji ya nje, amepata kwenda pengine Europe kwa mambo ya nihino, lakini atafanya jitihadi zake, amalize afanye mtihani wake, aje zake ashakuwa yule hajapata kazi. Ikiwa itakuwa lazima afanye kazi, ashapata kazi ndio yuolewa. Haya ya kuwa aolewa leo mume aruka kesho, aolewa leo mume mke aondoka usubuhi, haya kidogo yameleta utata, yatakafanywa kuwa desturi. Hapa ndipo tulipokuwa tumeanza malalamishi ya watu
na kadhalika. Mm-hmm. Tukaeleza kuhusu wale walioko mbali, hukumu za sharia zilizotoka, mm-hmm. baina ya miezi minne na miezi sita. Naam. Tulikuisha hapo. Lakini kukachopoka jengine. Kuna walio hapa hapa. Wabaya zaidi. Hawa sasa ndio balaa zaidi. Mm-hmm. Wako hapa hapa na hawamo majumbani, na hata akawemo, hata akapanda kitanda siwa mwenziwe. Hata akapanda kitanda siwa mwenziwe. Hata akaingia bedroom siwa mwenziwe. Haya ni mambo nao yameleta utata mkali sana. Mm-hmm. In fact, hili ndilo lina kelele zaidi kuliko ukasikia ama mke au mzee amehama kitanda cha watoto, alioa watoto. Tuelewana vizuri? Nao tukatoa hukumu yake. Mm-hmm. Wanavyoona amekwenda kusikia visa viili vitatu vya hata masahaba walikuwa wameteleza katika jambo hili, wakarudishwa katika uadilifu kwamba wakizidi ni siku nne, unless kuna matatizo pengine, ala almusi qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu. Ushelewa vizuri? Kuna kuwa pengine mtu amepata ugonjwa, kuna kuwa mtu amepoteza nguvu, amekuwa, na kama nilivyoeleza na narudia, waliopata maradhi ya macho wana miwani wametafuta. Waliopata maradhi ya visikio utaona wametia tia vidude hapa. Waliopata maradhi ya kuvunjika mguu ametia ama umerekebishwa au umetiwa chuma, hamna ametia gongo lake, yuenda shughuli zake akirudi. Viungo vile pia navyo huweza kupata maradhi na vikatibiwa ikiwa itakuwa ni hivyo. Wanavyoona wamegundua kuna maradhi kama mara nyingine inakuwa pia ni tabia. Na mke anakuwa baridi au mume anakuwa baridi, wamekuwa ni kama wako pale kama mtu na ndugu yake tu hivi, wambakia kulealea watoto na visa vya zamani. Fungua album wale. Wakambia, nilipokuwa hivi mbona hukupiga kelele? Nilipokuwa hivi mbona hukupiga kelele? Mm-hmm. Ni mambo yamo katika maisha ya watu. Mm-hmm. Sasa leo, mm-hmm. tuna kisa tuliwaahidi watu. Naam. Hiki chaitwa, ni kisa maarufu sana. Mm. Chaitwa Ummu Zarai. Mm-hmm. Sidhani kwa nilivyokiona mimi kutoka mwanzo mpaka mwisho kwamba chafaa mwanandoa kukikosa kisa hiki. Hiki ni kisa, habari iliyoko ni hadithi sahihi. Ni hadithi muttafaqun alayh. Imam Bukhari ameileta, Imam Muslim ameileta. Kisa hiki kimefasiriwa na wanavyuoni wakubwa, hata mwalimu wa Imam Bukhari alfasiri kisa hiki. Katika wanavyuoni makubwa, katika Fathul Bari, utaona al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani amekfasiri. Al-Imam al-Nawawi kwa upande wa hadithi za Imam Muslim amekifasiri. Hivi karibuni Said Sabiq rahimahumullah amekifasiri. Na baadhi ya wanavyuoni wengi wasoma vitabu vya ndoa mara wakiona kimejitokeza, kimeelezwa na umuhimu wake ni kuona kwamba katika kila karni kitajwe tena, kielezwe, watu wapate kufahamu. Mm-hmm. Sisi tuambiwa kwamba katika mafunzo ya Qur'ani ni kwamba mara nyingine Mwenyezi Mungu hutufundisha mambo kwa visa vya wenzetu waliopita. Hata yeye Mtume Muhammad mwenyewe anapewa habari za mitume wenzake. Unaona utume wake ulikuwa mfupi, ulikuja kwa muda mfupi kuliko walio kabla yake. Kwa nini? Kwa sababu fabihudahu muqtadi. Walitajwa, akatajwa mitume, akaambiwa pitia walivyopita wenzako. Kwa hivyo ilikuwa rahisi kwake, haikuwa kama kina Nuh waliongia katika utume na hakuna mtume nyuma yao. Mm. Ilikuwa kazi ngumu na kadhalika. Bila kupoteza wakati, kisa hiki kidogo ni kirefu. Na kilivyo haswa,
mtume aliyekwa chini na mwana Aisha. Kauli moja. Kauli nyingine ni yeye mtume aliyekitoa, lakini walivyokwenda wanaovioni wengi ni kwamba mtume aliyekwa na mwana Aisha akamwambia kuna wanawake 11 ilitokea katika wamefuatafuata wanavyoona walikuwa wapi, wengine wasema walikuwa watu wa Maka, wengine wasema kwamba walikuwa almuhim ni watu walikuwa kabla ya utume. Now wanawake 11 hawa wakakaa pamoja wakapanana ahadi wakala viapo kwamba hawataficha lolote katika waliofanywa na waume zao. Wataeleza kila kitu, wakapanana ahadi, wakazungumza mmoja mmoja. Endelea vizuri. Endelea vizuri. Sasa nini? Wanawake wasikilize. Wataweza kujua ambao yaonekana si makosa kumbe ni makosa. Sisi wanaume tuwafaa kukisikiza zaidi kwa sababu maadamu ni wanawake 11 waliozungumza visa vya waume zao, hiki ni kisa cha waume 11. Tuelewana vizuri. Kisikize utoe pako. Tuelewana vizuri. Sasa katika kisa hiki Ibtisam binti yangu ndio kuna kutana wengi wale ambao wahumu wamo ndani ya nyumba lakini majirani. Wamo ndani ya bedroom lakini si wetu. Wamo ndani ya kila shughuli lakini kwa sababu hii au nyingine, kama wanavyofanya baadhi ya waume mpaka leo, dakika hii, siku hii, tarehe hii. Tuenda vizuri Sheikh. Kwa hivi al-Imam an-Nawawi katika kukieleza hiki ni kwamba jalasa 11 mra'atin. Napenda kuisema hizi nasi kwa sababu nimepata habari kuna wanafunzi watufuatilia, kwa hivi hii hadithi wataka pengine kuhifadhi au vipi. Kwa hivyo na tunaifupisha sana kwa maelezo, tujaribu ili manake maneno yenyewe walivyozungumza hawa wamezungumza kwa ni watu walikuwa wametawala lugha sana. Wakazungumza kwa mafumbo, maneno mengine ya aibu, maneno mengine mazito. Sasa wakajibu wao wenyewe wakawa kama vile wanawake wa kisasa wakitaka kuzungumza mafumbo yao, wewe waweza kupita usiume kitu, kajiona umtupwa mbali sana na watu waendelea wacheka na coffees kapigwa vingora vikalia na kadhalika na kadhalika. Lakini huelewi chochote. Wewe ukawa huelewi chochote. Kwa hivi sasa kuyaleta haya mafumbo kuja katika kufahamika, pengine tutakuwa na uzito huo na kuchelewa kidogo. Naam. Lakini nasi ya hadithi ni kwamba jalasa 11 mra'atan. Walikaa wanawake 11. Fata'ahadna bakapanana ahadi. Wata'aqadna ahadi kafungwa ikafungika. Alla yaktumna kwamba hawataficha, hawatabadilisha katika mambo ambayo wamefanywa na waume zao. Tuendelea vizuri. Tuendelea. Kwa hivi baadhi ya habari ni kwamba pia tabayana, walifanya kama ile kuwapishana. Kama kwamba anasema kweli na hivi na hivi na hivi na hivi. Hayo ndio mambo yaliyotokea kwa visa vya wanawake 11 wazungumza tu mambo ya waume zao walivyokuwa. Tuenda vizuri. Sasa asema wa kwanza. Zauji lahamu jamalin ghath. Mume wangu ni kama nyama ya ngamia aliyekonda ambayo ile nyama ni ngumu sana.
nyama ngumu na ngamia mwenyewe kwa sababu alikuwa amekonda na kadhalika na kadhalika. Sheikh, kabla hujaendelea, naacha nikukate sahihi ndio tuweze kukieleza kisa vizuri katika umi yetu ya pili na watazamaji waweze kuielewa vizuri kuliko nikukateze baadaye wakati wa dua ikiwa iko moto. Na mtazamaji, tupate pumziko fupi, tarehe baada ya muda usio mrefu. Kumbuka kuna kisa muhimu cha wanawake 11 ambapo katika umi yetu ya pili Sheikh atatueleza na ili tuweze kujifunza mengi. Usiende mbali. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa mafuta ya Nyota. Nyota, live healthy. Horizon TV, the beacon for the nation. Mbiu ya mgambo ikilia. Hiyo hakuna. Hiyo imeleta kwa kingine cha mtoto wako si mzuri. Lakini please usimwambie ni mimi nikuambia. Hiyo ni fit na direct. Wachana nayo kabisa. Ndani ya LYT tunabonga na mavijana mtaani. Jeni Mbogi tukiwa na masheikh na mahiro. Nimefurahi kuwa hapa. Naitwa Amisa Rashid. Na leo tumekukaribisha katika studio, tunataka utuambie masuala ya social media. Hao machali zangu. Wewe mimi peke yangu sivuti bangi. Hao wengine wanavuta. So kila siku huko tu hapo kwa shukodia bangi. Vipi wewe hawa affect hawa watu? Either they will affect you or you will affect them. Lakini sasa mimi nikiulizwa depression ni nini? Mhm. Nasema hiyo ni ugonjwa wa tu masonko. Kidogo. According to that time hata mimi nimecheza bano na hizo. Kuanzia saa 4 hadi saa 5 asubuhi kila Jumatatu. Sasa mafuta ya Nyota yanakuja na muonekano mpya. Vile Nyota inavyong'aa angani, ng'arisha mapishi yako na mafuta ya Nyota. Ni mafuta halisi yenye afya tele bila lehemu, yani cholesterol. Ina harufu nzuri ya kuvutia na ladha ya aina yake. Kwa mapishi bora tumia mafuta ya Nyota. Furahia vyakula vitamu na familia yako bila kuwasahau majirani. Nyota, your healthy choice. Quote of the day. Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i said, "Whenever I voice my opinion or formulate a principle where something contrary to my view exists, on the authority of the Messenger of Allah, peace be upon him, then the correct view is what the Messenger of Allah, peace be upon him, has said, and it is my view." Kuna faida gani twapata tukimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nabii mwenye ushawishi mkubwa duniani. Tukizikwa, tukitiwa kaburini, tutaulizwa haya maswali matatu. Man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Sheikh Jamaluddin anakupa simulizi. Huwezi kumpenda mtu usiyemjua na kutambua sunna zake. Lakini ukimjua na ukimtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yako yatazidi. Ufahamu Rasulullah, familia na maswahaba wake. Tazama sira ya Mtume kila Jumatatu saa 1 jioni kwenye Horizon TV. Horizon TV, the beacon for the nation. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa mafuta ya Nyota. Nyota, live healthy. Pam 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 pam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika Dira ya Mwanamke wetu ya pili. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, tunaongelelea ni wale walio katika ndoa lakini ni kama majirani. Sheikh amesema anatupa kisa cha wanawake 11 ambapo tunapaswa kusikiza kwa makini na tuweze kujifundisha, kwani wengi waliweza kujifundisha na kuna muhimu wa kisa hichi, kwani kitaweza okoa ndoa nyingi, si ndio Sheikh? Naam. Tukiendelea. Kwa hivyo kwanza asema mume wangu ni kama nyama ya ngamia ngumu kabisa. Nini ambapo nyama ya ngamia hii namna ilivyokuwa ni mbaya, haina namna ya kujinufaisha nayo. Ni nyama, yaitwa nyama na ni ngamia, mnyama halali na nyama hiyo ndiyo hapo. Lakini kwa sababu ya ubaya wake haina manufaa kwa yoyote, na kuile waragbatu anhu na kutoyona haikusaidia. Sasa huweza kuweka nyama mbaya ikawe na mifupa, ikawa tuseme hukukatiwa zile parts unazotaka kupata zile ngumu na kadhalika na kadhalika, lakini ukataka ngaa kui ukaiendea dukani au ukaiendea hapo ilipo kuenda kuitwa, kuna kikwazo chengine. Asema nyama hii ilikuwa imewekwa juu ya jabali lililo juu sana. La sahlum fayrutaka, jabali hili halikuwa rahisi kupandwa. Kuna majabali ndiyo yana njia yametoa hivi kama vile, lakini kuna jabali ni tabu, aliangalia kule nitakwendaje. Tuelewana vizuri. Nyama ni mbaya na iko juu ya jabali refu lenye tabu ya kulifikia. Wala saminun fayuntakal, nyama yenyewe haikupi moyo kwamba potelea mbali, wacha nipande hili jabali hata kama ntatambaa. Nyama ni nzuri, angalau hii nyama mashallah imenona, iko hivi iko hivi. Yote mawili, nyama ni mbaya na ilipo mbali hapa fikiki ni pabaya. Sasa asema huyu, hii ndiyo hali, lau ingekuwa yawezekana watu wakaifuata nyama hii kuipeleka majumbani mwao baada ya tabu na dhiki na shida za kupanda lile jabali. Lakini tabu iliyoko nyama yenyewe haikupi moyo wa kuifuata. Sasa waandishi wa habari za tafsiri hii ni kwamba mume wake huyu, hili ni fumbo kwamba mume wake alikuwa na tabia mbaya. Bwana huyu ni bakhili, hana maneno mazuri, hakuna kitu cha kuvutiwa naye. Lakini yuko nyumbani. Kwa naye. Toka kitike, kaa kitikile, ingia chumba hiki, akiingia chumba hiki, lakini hizo ni tabia alizonazo. Sasa kwa mtu namna hii, unaye kweli ndani ya nyumba lakini ni kama si wako. Ni kama wanapatikana watoto wa kike, wamejaribu kuolewa na mahandsome na hivi na hivi, lakini wakija wakitangamana ni watu mabakhili, watu wachoyo, watu wa mikono, watu wa mdomo, watu wa mateke, watu wa kila dhiki ni yeye. Hata ule uzuri wapotea sasa. Ule uzuri ni kana kwamba haukusaidii kitu. Manake hutaona tena, itakuwa huoni kama ni mzuri. Ule uzuri huoni tena, manake haukukaa kiuzuri. Ni kwamba wewe waangalia kama kuangalia tu picha ya sanamu iliyowekwa katika ukuta wa hivyo. Huyu atoa habari zake ni kwamba la yanqiluha an-nasi ila buyutihim liyakuluhu, hawawezi watu kuichukua nyama hii kuileta nyumbani kuila, baada mukasati taabi wa mashakati alwusul, baada ya matatizo ya kulipanda lile jabali na dhiki za kufika kwenye hilo jabali.
hiyo ni illa moja. Bali yarghabuna anhu liradaatihi. Wanaichukia kwa ubaya wake. Ndiyo nende kule, najaulizwa mimi, hii unkwenda kule karibu ufe, juu ya jabali, tafuta ajali kuanguka, nyama ni hii. Kwa hivi, kuna watu, kuna wanawake, kuna waolewa, walioko katika dhiki hizi, hii ni kuonesha wa biljumla, faqadi wasafatuhu bilbukhli waradaa. Amemsifu mumewe huyu kwa ubakhili na kwa ubaya alionao. Wal kibri ala ahlihi, na kibri alichonacho juu. Utamuona mtu ana kibri bila sababu. Kama mtu tu hivi kajisikia tu ni mkubwa, kajisikia hafai kukatwa jina, kiti chake hakikaliwi na mtu mwingine, hata kukaja mgeni, hichi kiti hiki kisikae hata mgeni, kwa nini mumweka yule? Yani mtu yuajisikia tu ni mkubwa. Yeye ni mzuri kuliko mtu yote. Wasu ilkhuluq, na kuwa ana tabia mbaya, jumla yake nzuri. Kwa hivi, huna la kutamani kuwa naye isipokuwa shida tu. Wapili, asema zauji la uthiru khabarahu. Mi huyu mume wangu, khabari zake sitazisema, la udhihiruhu wa unthiruhu. Sitazisema khabari zake, nikazitawanya. Kwa nini? Imam Ibn Hajar al-Asqalani akifasiri hii, asema inni akhafu alla adharahu. Mabaya alionayo na ambayo si kidogo, naogopa nikianza habari zake nitawakesheza hapa kwa kuzisikiza. Manake si moja, kama labuda ni habari moja naivumilia, ni habari mbili, ni habari tatu. Yeye miaka nenda miaka rudi habadiliki, ni dhiki juu ya dhiki katika maisha tunayoishi. Sasa nikizianza habari zake sitaweza kuzikamilisha, na itanichukua urefu sana kuzieleza kwa sababu ni habari nyingi sana. Ikibidi niziseme, itabidi niziseme ujarahu wa bujarahu, upuzi wake na ile kama mishipa iliyo kazana katika mwili, mkono unyonki, shingo haiji, hivi huna amepindana. Wamjua mtu akupendana? Yani haizi badilika, hawezi saidika. Kuna mtu kweli amepindana. Shaona? Kwa hivi, wacha tuachie wenyewe. Watu watafata watakavo iona. Walbujara mithluha ila anaha mukhtasatun billati takunu fil batin. Hizi ujarahu wa bujarahu. Huyu ni mtu ana sifa mbaya, ana tabia mbaya, lakini ana kipande kidogo kimemhifadhi anjifinika nacho. Ana wewe muona ni mpole, kumbe mbumbuazi tu la jeuri. Unachoona kuna mbumbuazi la mtu kujifanya hafahamu, hakusikia. Wasemaje? Huishi kusema wewe. Sasa alikuwa hakusikia kweli? Anjuaje kwamba wewe ulikuwa ukisema? Lakini haya ni maneno ya kurushiwa kuonekana kwamba. Kwa hivi, hii ni habari ambayo nikiisema nitatoa habari zake za ndani na nitatoa habari zake za nje. Bibi huyu aradatu uyubahu, asema aradatu uyubahu dhahira, ametaka kuzitaja zile aibu za mumewe za waziwazi. Wa asrarahu lkamina, na kutaja aibu za siri ambazo zimejificha ndani. Kwa hivi, walaallahu kana masturu dhahir, huyu mtu kama nilivyokueleza kwaweza kuwa na mtu ana vituko, ana balaa, lakini ukiambiwa ni huyu huamini.
antulia hivi akija sauti haitoki nino si sauti haitoki kuwa hajui kusema hana wa kusema naye ndani ya nyumba mmoja ame tualika chakula ikifika mwanamke maskini kwanza ilikuwa ni aibu alituteka nyara rafiki yetu mmoja baba atende tena hapana leo lazima tukue nyumbani sasa chakula na tayari bwana mvambie nyumbani tuaje ah kwa nyumbani kwa chakula kina tapo kazi chukua tukipelekwa ah na wageni weka chakula weka mwanamke mmoja hakuwa na mfanyikazi na watoto wote walikuwa wamekwenda shule. Sasa akawa ni baina ya jikoni na maskini. Na nini? We! Kichumbani kijaji hapa. Maji yako shamkono haja yako utaleta chakula aje vipi? Sisi tukakunyurana mimi na mwenzangu mmoja. Tukamwambia bwana mbona mpigie kelele sasa. Sasa atuambia kwa sauti ya chini. Hawa shutu wapeleke hivyo bwana. Ukianza kwa nyamazia ndio watakupanda kichwa. Ha. Sasa wewe wampigie mtu kelele hana makosa ni kwa sababu tu wewe unadhana kwamba huyu ukitompigia kelele hatakwenda kisawa sawa. Mwanamke yule akirudi tumuona akaenda kule vile anavofuta machozi. Ameadhiriwa mbele za watu na hivi na hivi. Wako watu namna hii? Nini? Hawa ni watu wa kupigiwa kelele bwana. Ukinyamaza ukinyamazia hawa ni kama punda bwana, hawendi ila kwa gongo. Mfahamisha sasa na mnyama. Amekuwa mnyama kabisa. Sasa haya ni maneno yako majumbani ya watu walioolewa wafuta machozi wakimaliza vitambara hawajui wafanye nini. Kwa hivi Anat alilopendelea bibi kwa maneno haya aliyotombia anna zaujaha ni kwamba mumewe kathira almaaib ana aibu nyingi mutaakidu nafsi anil makarim amefungwa nafsi yake kufikia mambo ya kheri yeye amejikaza katika uovu tu wengine huwa wajisifu mimi siku hizi wallahi nakuwa mimi siku hizi ngani mzuri na mkuu wa watu mimi siku hizi nacheka na watu mimi bwana nilikuwa fidhuli sana ukianza ishakumaliza watu kama barazani wakawa ni sifa hizo wajisifu nazo. Hii ni habari ya ambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hawa waja wako. Pengine tukisema sema sisi tutaambiwa shekhe ongeza, shekhe mpunguza, shekhe nzidisha, shekhe. Hadithi hii ya ambiwa Mtume amenyamaza kimya yuwasikiza sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivi mwanamke wa tatu asema zauji al-ashannaq mume wangu kipande cha mtu tall namna hiyo pande la mtu mkinisikia naolewa mkimuona alivyo mtasema nilipata mimi kumbe nilipatwa mimi mume wangu pande la mtu aradat annahu laysa indahu akthar min tuli bighairi nafia. Huyu bana kitu anachokimiliki ni kile kimo tu na hakimsaidi mtu. Tuache hapo. Hani baby, hani chukui kwa kimo chake. Nakana la chuma tu. Naam. Mtazamaji tupumzike kidogo tarejea boda muda usio mrefu kumbuka bado tunaendelea na wanawake 11 wakieleza vile waume zao wako usiende mbali. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa mafuta ya nyota. Nyota, live healthy. Horizon TV, the beacon for the nation. Na sasa mafuta ya nyota yanakuja na muonekano mpya. Vile nyota inavyong'aa angani, ng'arisha mapishi yako na mafuta ya nyota. Ni mafuta halisi yenye afya tele bila lehemu, yani cholesterol. Ina harufu nzuri ya kuvutia na ladha ya aina yake. Kwa mapishi bora tumia mafuta ya nyota.
Furahia vyakula vitamu na familia yako bila kuwasahau majirani. Nyota, your healthy choice. Verse of the day. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. Kuna faida gani twapata tukimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, nabii mwenye ushawishi mkubwa duniani? Tukizikwa, tukitiwa kaburini, tutaulizwa haya maswali matatu: man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Sheikh Jamaluddin anakupa simulizi. Huwezi kumpenda mtu usiyemjua na kutambua sunna zake, lakini ukimjua na ukimtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yako yatazidi. Ufahamu Rasulullah, familia na maswahaba wake. Tazama sira ya Mtume kila Jumatatu saa moja jioni kwenye Horizon TV. Quote of the day. Imam Ahmed bin Hanbal said, do not follow me or Malik, or Shafi'i, or Auza'i, or Thawri, but take from where they took, that is, from the Quran and authentic Sunnah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أي مليو أميني منابو إتوى كحضورية صلاة يا إجماع فنيني هراكا كوي كمبليا مواجه بيشار زينو. Hilo ni bora ikiwa muelewa. Isikilizeni kwa umakinifu khutba ya Ijumaa ili uzidi kujenga imani yako na kupata faida nyingi ya siku hii. Coming to you every Friday from Jamia Mosque Nairobi. Live on Horizon TV. Horizon TV, the beacon for the nation. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa mafuta ya Nyota. Nyota, live healthy. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika Dira Mwanamke wetu ya mwisho na ya tatu. Sheikh amefika katika mwanamke nne ambaye amesema mume wake ni mrefu, watatu. Mume wake ni mrefu. Lakini hamsaidii. Hambebi. Asema mwanamke wa tatu kwamba zauji al-ashanaq. Jitu tall hivi laitwa hata nino
Nole tall, dark and handsome. How? Dark and handsome. Dark and handsome huyu, aradat annahu, alivo mafumbo haya huyu mwanamke alilopendelea kwa huyu bwana, laisa indahu akthara min tulihi bighairi nafin. Hana yeye katika alichonacho isipokuwa kimo tu ambacho hakina faida ya jambo lolote. Jivivu, jeuri, kulala mchana na usiku, au lakini huyu ndiye mke wake. Hakuna mtu amjuae mtu kushinda mke wake. Hakuna mtu amjuae mtu kushinda mume wake. Kwa muda huu wa maisha yenu, alhamdulillah, huwa mwelewana vizuri. Alilolipata huyu kwa bwana huyu ni hiki kimo tu, hakina nafuu ya jambo lolote. Asema waqil, wengine wasema dhammathu bitul, amemtukana kwa urefu mwingi, li anna tula fil ghalib dalilu safi. Mara nyingi urefu mwingi ndio dalili za mtu baku dharau dharau na safihi safihi. Asha sifiwa kile kimo ye, basi sasa huwa ashafika na harudi tena. Kuna ule alifika nga akarudi, lakini ashafika lakini hakuna kama yeye. Hakuna kama yeye. Wa ilalun bibu'di dimaghi 'anil qalb. Katika mambo aliyopendelea huyu mwanamke kwa jitu jirefu lisilokuwa na akili, ni mtu ambaye ilalun ana maradhi mengine, ana sababu nyingine, ana visa vingine. Kwa nini? Bibu'di dimaghi 'anil qalb. Bongo lake na moyo wako mitaa tofauti, wako katika mwili mmoja. Lilotarajiwa kwamba bongo lake lifikiri, bongo lake lihimize, bongo lake lichukue juhudi ya mambo mbalimbali, linkaa kama kile kimo, hakirudi, hakirudi na pengine chazidi kwenda tu. Sasa asema bibi huyu, mimi naogopa kumtaja bwana huyu visa vyake. In antik utalak, wa in askut uallak. Ikiwa mimi ntataja mabaya yake, ntaachwa. Mwenye kisikia natoa upumbavu alionao hapa ndani ya nyumba, basi hata stahimili, ataniacha. Wa in askut uallak, ikiwa ntanyamaza tu, nimekuwa hanged, sijijui na mume au sina mume. Tuelewa na vizuri. Sasa sijielewi mimi. Wa insakattu anha, ikiwa ntanyamaza mambo ya aibu zake nsiziseme, nimechoka. Fa ana indahu muallaka, nimekuwa kama nimetungikwa hivi. La dha tazawjin wala ayum, sijijui na mume au mimi ni mjane. Mambo haya yamezungumzwa kwa mtu ambaye hali yake ni namna hii. Ni handsome, mrefu, body kwao, lakini hakatai hata kuchokorwa meno pia ikiwa utajitolea kwa namna alivyo. Sasa asema huyu bibi waandishi wamechakura, lao alikuwa ni kwamba yeye akiyasema haya aogopa ataachwa, enge afadhali aseme liutalikaha fatastarih. Afadhali ayaseme kama hofu yake ni kwamba akiyasema huyu atamwacha kwa sababu atakuwa ametoa aibu zake. Si afadhali ingesema akapumzika. Lakini walladhi yadhharu li, reporter huyu katika wale ambao wanachambua tafsiri ya maneno haya, kitu ambacho kimekuja, kwa nini huyu amekaa katika hali namna hii tu, ni kwamba ametaka kusifu hali yake yeye mbaya inayompata kwa bwana huyu, na akatoa habari za tabia zake mbovu.
wa adam ihtimalihi li kalamiha, na kwamba huyu bana hata kumstahamilia huyu mwanamke kwa angalau aseme in shakati lahu hala, wakati akimshtakia anamfanya mpuzi, hana la kufanya. Kwa hivi waandishi wa habari zake walipata kwamba huyu kule kuachwa, huyu lao nasema maovu yake, ataniacha, sitaki aniache, nampenda. Tabu yangu ni kuwa nampenda hivi alivyo. Sasa sijui lipi litakalokuja mbele, ni mimi kushindwa au ni yeye kujirakibisha, lakini hali ni ngumu sana. Qalat ar-Rabi'a. Tena vizuri? Unifahamu vizuri lakini? Naam. Zawji kalilu tihama, la harra wala qarra, wala makhafatan wala saama. Amambia jamaa mimi alhamdulillah, mume wangu kama wedha ya sehemu za tihama. Ni miji katika sehemu za Makka Madina kule, zinaitwa tihama. La harra wala qarr. Kuna mitaa kule, kwa mfano kama Taif, kwenda zake kupanda juu mpaka kwenda huko sehemu za miji ile, asema hakuna joto, hakuna baridi. Wala makhafata wala saama, hakuna kwa mume huyu kuwa una wasiwasi wa jambo lolote la madhara yake, ulimi wake, mkono wake, never afanye hivyo. Wala saama, wala hakuna uchofu wa kukaa naye. Akishinda kutwa yuzungumza, wafurahi kumsikia. Wasafat zaujaha, huyo alivyomsifu mumewe, bijamili lushra, kwamba anamuamili vizuri, anampenda mke wake, anakaa naye, anazungumza naye, anamuuliza dharura zake, aziwezazo anazitekeleza, hakuna kurudi nyuma. Wa itidali lhal, mambo yamekaa katika maisha mazuri. Wa salamatul batin, hata roho yake hakuchukuli jambo, hana hasira zile za kujifanya kila mara, kila wakati amekasirika. Salamatul batin, ndani yake alivyo ni kama nje alivyo. Faka annaha qalat la adha indahu, ni kama kusema bibi huyu ni amesema, bwana huyu hakuna la kumudhi mtu kwake, wala makruh, wala hakuna la kumtesa mtu. Wa ana aminatun, mimi ni mtulivu minhu, kuishi na bwana huyu. Tuendelea vizuri. Tuendelea vizuri. Mambo si mabaya yote. Fala akhafu min sharrihi, siogopi mimi mabaya yake, hana jambo baya hajanifanyia. Wala milal indahu, wala sichoki kuwa naye. Fayasamu min ushrati, hana ile tabia ya kwamba ana uchofu. Fayasamu min ushrati, akawa ahepa hepa kuniweka vizuri. Wengine hata ile kuja nyumbani wanaulizwa, sasa hizi bwana siende za kunyevya, si una mke? Nataka mfike shalala huyo. Wajua nke na mapema ataanza mwenye makali kwa hapa, ameona watu wa stima, mwenye nyumba mbisha mara mbili. Sasa yote haya makaa haya apikiwa nani? Wewe. Nyumba hii ambayo wewe wamuona, sasa dhiki ni yule mke kukupa habari au dhiki ni wewe kutolipa? Ikiwa una taabu ya kwamba mambo hayaendi vizuri, mwambie wakija watulize mke wangu, mwambie inshallah nitaona, inshallah natarajia anytime nita hivi. Sasa wamfanya yeye kukukumbusha wewe, tungotewa mara mbili. Akija kifunga huyu itakuwa mbona hukunambia? Manake yule atasema kila tukija tukupati, bibi yako hakwambii? Sasa mimi nakwambia, imekuwa mimi ndio mbaya sasa. Ati imebidi sasa kukae maskani kwa sababu umpate ashalala,
awe hanafahamu, ndio kama walilokuambia wengine akawa lazima wafanye wema ndani ya nyumba zao, waenda kwa kutambaa kwa sababu ampenda sana mke wake, asiamke, kazi za mchana za mtosha, za usiku mtamsaidia hivi, lakini hebu inuka kidogo bedsheet hii pia nataka kuifua, na hakuna afanyalo bwana, achukua nguo kaenda kisitia ndani ya maji akizunguka ampa kazi zaidi, kazi juu ya kazi yuampa kazi zaidi. Kwa hivi huyo ndiye ambaye tumempata katika wanawake number 4. Sijui kama time unayo. No, na saa 3 imefika lakini sijaambiwa wakati, lakini najua muda umeenda. Wacha twende, wakikupa nafasi itumie bwana. Asema mwanamke wa 5. Hii ni hadithi ya aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zako Muhammad Abu Rame kwambia amekupa dakika 4. Dakika 4 nitasimama patakapo mtakapojaliwa. Inshallah, amin. Zauji huyu asema sasa. Number 4. Ah no. Number 5. Number 5. Number ya 5. Zauji in dakhala Fahd wa in kharaja Asad wa la yas'al amma ahid. Huyu asema kwamba dasturi ya mume wake ni kwamba akiingia ndani ya nyumba ni kama simba anavyomvamia. Yeye yakimpata huko yaliyompata, hata ile kuja kutaradhia kuomba kwa ihsani hana, humvamia yule mwanamke ampatapo kama jisimba vile. Haya, hakuna asema, amesema kabisa yumsifu huyu kwamba tabu yake hana, laysat indahu mudaaba, hana romance wala mulaaba wala kubembeleza ile ngaa kule kutakana, kabla almuwaqa'a, kabla hawajaingiliana. Bali yathibu wathuban kalwash, wathuban kalwash, aruka kama mnyama wa porini vile anavurukia, anavurukia jambo. Sasa kwa tabia hii twapata kwamba tabia yake ni mbaya, anirukia, anikaripia, mara nyingine nikichelewa chelewa ninapigwa makofi. Wa idha kharaja ala nas, na anapotoka kwa watu, kana amruhu ashaddu fil jur'ati wal iqdam, anakuwa sasa akitoka fakhri yake watu wote waona chuma kintoka sasa kwenda kwake, pia kwa vishindo ile kwamba yeye ni yeye. Wal mahabatu kal asad, na ile personality yake kwa watu ameiweka, wamuona ni kama simba, namna alivyo smart na alivyo nini. Sasa kupatikana watu ni wazuri, kwa watu huko nje ni wazuri, kwa klabu ni wazuri, kwa huku, lakini huku ni arukia kama kurukia nyama mbichi kwa wanyama wa porini vile. Kama mwanamume mwenye sura mbili, tabia mbili, vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo. Kwa hivyo huu sasa ni msiba. Ile wewe msikia yuaja, watafuta ukuta nga, asikupate katika pahali palipo wazi akakuangusha. Angalau upate ukuta ukae, angalau upate huo ushafika na watu wanafunguo zao vile. Uangani mtu atabisha, wengine ni watu wanafunguo zao, akiweka ameshafika ndani. Hawa ni watu wako ambapo Mwenyezi Mungu amesema bwana, ikiwa ni kuoa, aishiruhunna bil ma'ruf, tangamani nao kwa heshima na uzuri wa aina yote. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaambia watu wa Islam, istawsu bin nisa'i khairan, jaribuni kuwa wazuri kwa wake zenu. Mtume asema katika hadithi yake moja, akmalul mu'minina imanan, mtu mwenye imani ya hali ya juu, ambapo ungepewa wewe na mimi kupima, tungeona ni yule ambaye heshi tahajudi, heshi tasbihi, heshi mchana mzima saumu, kila kinyono atemamate tu ni nini, saumu, ungeona ni huyo. Akmalul mu'minina
imanan, mtu ambaye tabia yake, imani yake iko juu kabisa, ni wale ambao wana tabia nzuri. Wakhiyarukum, na watu wasijifanye maofisini, wasijifanye mikutanoni. Marifari tumeweka wake zao, wake wazuri wenu ni walio wazuri kwa wake zao, na mimi mtume wenu naongoza kwa uzuri wa mimi na wake zangu. Naona kama muda ummaliza muda, inshallah tumfika wangapi? Watano. Wambakia sita. Mbakia sita. Inshallah tutajaribu inshallah kuyaona. Kwa hivyo haya mambo yataka kila moja ajiangalie, ikiwa yampita je wewe, ikiwa yafanyika je wewe, ikiwa ni mambo yaendelea ya kuudhi namna hii je wewe. Wengine maskini wamezuiwa hata kwenda kushtakia, hawana ruhusa. Akisema alikwenda kushtaki cha. Wacha tunyamaze hapo. Namshukuru sana Sheikh. Na mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Dira ya Mwanamke. Tukutane tena juma lijalo ambapo tutaendelea na wanawake sita ambao wamebaki wakieleza kuhusiana na waume zao ambao ukiangalia katika karne ya sasa bado ni hao hao. Na Sheikh, kama alivyosema, wanne alisema mume wake ni mzuri, inamaanisha kwamba si wote ni wabaya katika jamii yetu. Tunawashukuru wote walioweza kufanikisha kipindi hiki, labda nikiweza kiwataja: Isa Mtama, Ibrahim, na bila kumsahau Obura na Idris Hassan. Shukran sana na wote walioweza kukaa chini na kuweza kutuangalia. Nawaambia maasalamu, tukutane juma lijalo. Salamu alaykum. Dira ya Mwanamke, Dira ya Mwanamke. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa mafuta ya Nyota. Nyota, live healthy.